Simkoni amwambia achaginye. Yes, that is a lawyer's term. It is only found in constitution. Lawyers is tunachetetanga kila mahali. For those who conga with me, can you say aye? Kwa wale wakongane na mimi, can you say ne? Mimi kapsa nimepitia stigma. Semene stigma. Kwa sababu sijui sheng. Mimi nasikia watu wanasema lamba lolo, lamba lolo. Mpaka hata mimi nimetamani kulamba hii lolo. Inakaa hii lolo ni tamu sana. Eh? Ah, bana. Yani, for example, jana nimetoka Eldoret. Na nilikuwa, mimi napitianga shuttle, nilikuwa nimekaa tu gari kiti ya nyuma. Hapo tu kwa dirisha. Sasa kuna msichana aliingia na akasema, excuse me, mimi wanatapika kwa njia. So, wacha nikae kwa dirisha. Na kwa sababu mimi na respect people with disabilities, nikaambia sawa. Akakaa kwa dirisha. Tukapita Molo, huyu msichana atapiki. Tukapita Nakuru, huyu msichana atapiki. Mpaka driver akauliza, kwani ule wa kutapika ameshuka? Nikaamua kukumbusha huyu msichana, ilikuwa utapike, kwani umesahau? Nikaambia tafadhali, tapika ama nikujie nafasi yangu. Tukafika Naivasha, nikanunua mahindi chemsha. Alafu nikamwambia, utakula mahindi? Akaniambia, excuse me, sikuli mahindi. Hata hatukumaliza 5 minutes, akatapika Githeri. Nikashangaa, kwani hii mahindi ya Kiteri na yenye ametapika, hii tofauti iko wapi? Lakini tukafika Nairobi salama, kuna jamaa alikuwa ananingojea pale country bus, anaitwa Gibor. So Gibor alikuja Nairobi mbeleni, ya ameiva sheng. Akaniambia, bro, nataka utulie hapa kiasi, kuna mrembo amenitia munju. Sasa mimi nikashindwa hii munju ni nini? Lakini nilishuku ni kitu tamu. Nikamwambia, ukipewa munju mbili, uniletee munju moja. Haki ya Mungu. By the way, mimi nimepitia shida sana. The first time mimi nilileta pipi was in 2013. Akaolewa na my classmate. 2016 nikaleta bibi mwingine, akaolewa na jirani. 2018 nikaleta bibi, akaolewa na my elder brother. Yani kwa kijiji mzima, out of wamama nane wenye wameolewa, wamama sita umepitia mkono yangu. Yani ni kama wanakujanga attachment kwangu ndio waolewe. Thank you, that was my time. Ladies and gentlemen, I'm telling you some comedy. One more time, Wapinduru ya Bartinga.